kueleza matumizi ya shilingi milioni 126 inazozipokea kila mwaka kutoka kampuni ya Nike kwa minajili ya wachezaji. Mfumo wa elimu nchini Finland ni moja kati ya mifumo mizuri ulimwenguni. Katika viwango vya kimataifa huwa kati ya 10 bora. Hata hivyo, viongozi nchini humo wamekataa kusalia hivyo na kuamua kuleta mabadiliko katika mfumo huo. Hakutakuwa na masomo ya fiziki, hisabati, fasihi, historia na jiografia, na badala yake wanafunzi watafunzwa kuhusu matukio kama vita vya pili vya ulimwengu. Mfumo huo mpya utatahini visa kama vita hivyo kihistoria, kijiografia na hisabati. Msichana ambaye alitaka mwili wake ugandishwe na kuhifadhiwa kwa matumaini kwamba anaweza kurejeshwa uhai wakati mmoja siku za usoni, alipata ushindi wa kihistoria saa chache baada ya kufariki dunia. Msichana huyo alitaka mwili wake uhifadhiwe kwenye friji maalum baada ya kufa kwa matumaini kwamba anaweza kurejeshwa uhai na hata ikiwezekana aponywe baadaye. Mamake alimuunga mkono lakini babake alikuwa anapinga wazo hilo. Msichana huyo mwenye umri wa miaka 14 samahani, alikuwa anaugua aina nadra sana ya saratani. Jaji katika mahakama ya Uingereza aliamuru kuwa mama yake ndiye angekuwa na usemi wa mwisho kuhusu mwili wake. Mwili wa msichana huyo aliyefariki mwezi Oktoba sasa umesafirishwa kwa ndege hadi Marekani kuhifadhiwa. Msichana huyo alimwandikia jaji na kumwambia kwamba alitaka kuishi muda mrefu na hakutaka kuzikwa ardhini. Mwisho taarifa habari, jina langu ni Hanifa Abdulkarim.